Bwana Yesu asifiwe, asifiwe tena. Kwa majina naitwa Kelvin Mchika, natoka sehemu za Kakamega. Namshukuru Mungu nimeokoka, Kristo ni mwokozi wa maisha yangu. Nina kila sababu ya kusema asante na mahali Mungu amenitoa nyumbani. Nikikumbuka nikija hapa, nilikuwa confused, yaani sina mbele wala nyuma, yaani niko tu, so long as kusukuma tu maisha. But the moment nilikuja huku, nilikutana na nabii, that it was on 2019, tukaanza naye kujenga kanisa ya chini. I was his first keyboardist. Mimi ndo nilikuwa nacheza keyboard, nilikuwa na mambo just few, but nilikuwa na hope so tutaenda mbali. Nikija kwa hii madhabahu, nilikuwa lonely. I thank God because kupitia haya madhabahu nilioa, nilikuwa na mke mmoja na nilikuwa na mtoto mmoja, so nashukuru Mungu haya madhabahu yamenitetea. Another thing, kama huu mwaka Januari tulikuwa tulivuka mwaka, dada katuambia huu mwaka ukienda ni tunafungua milango. Mimi nilifika, nilitoka hapa tarehe 31 first kwenda kwa nyumba, on first tu nikapigiwa simu, nikaambiwa your services is no longer needed. So nikauliza Mungu, kwani vile ulituambia tunafungua milango ndio kazi kuisha? But nilikuja nikaambia dada akaniambia all will be well. So nashukuru Mungu aliniombea, saa hizi nimepata kazi. I thank God. Kile ambacho naweza kuwahimiza ni kuwa just be patient. Ona, the man of God amebeba mafuta. Watu wengi kitu yenye huwa inawaridhia, mtu anakuja anapata baraka then anaenda, akishapata baraka maybe amepata baraka kidogo na anaenda nakaa nayo, haizi sustain, inaisha, anaanza ku complain, anasema oh, hiyo kanisa ilikuwa na kazi tena ikaisha. So what I can advise you, kama umepata baraka yako hapa, just maintain here, be here, baraka zako ziko tele. Wewe kama hapo ulipanda ukapata kazi, just stay here. Maybe I can also advise you, hapa hivi ni kama bakery. Unajua sasa mtu anakuja anapata mkate anaenda, anapata mkate. So ukikaa hapa chini, dad yeye ndio mwenye bakery mwenyewe. Sasa anakufunza mkate inapikwa hivi, tunafanya hivi, na mwezi lala njaa mwenyewe, utakuwa unatengeneza mikate yako. So utakuwa unakuja unaomba mikate, unaomba wengi. So stay here, be patient, honor the prophet of God, na utabarikiwa. Amen. Glory to Jesus.